Vipi vipi watu wangu, ni DJ B hapa, Kenyan's favorite pirate DJ. Niko na show wazimu ina come very very soon kwa Nation TV featuring drama mwenda sana. Vai, twende kazi. Hustle, kali kali. Pencil skirts, majomba katukwe na variety, mashifoni hivi, mablouse. Talent ziko true fire! Naitwa June Rapture, aka Kisumu King wa rap, Babos, na wapa Lake City kama kawa. Na clips deadly, deadly zikiwa zimeshutiwa na simu zenu. Roman ni mnono, hati aliingia Facebook, ka group. Hizi mazuri zote na zaidi, only hapa kwa Nation TV, coming soon. Usihate!